Nataka nikaribishe Governor Lurambi na niseme Governor ametufikiria vizuri. Mwaka umeanza na mimi niliongea na Chief Officer Otenyo, a very good man, Otenyo. Na akanipa program yako. Nikasema amefikiria vizuri kwa sababu sisi ndio landlord wa governor. Governor anaandikia makaratasi yake hapa. Amesema aanze na sisi. Makofi ya governor iko hapa. Hii barabara governor, mimi nimetalala leo. Last 5 years niliteseka. Nilibeba mzigo, hata wewe ni wako hapa utakwambia. Toto wako hapa atakwambia. Tuliteseka kwa sababu there was nothing much tulipata in the county government area hii. Ukiona hii barabara mnajua kila wakati mimi ndio nilikuwa natengeneza hii barabara. This one. Tukua tunatengeneza hiyo, tunachukua ingine kutoka Victor Msoga, Send Mandazi paka hapo gate, paka Mlehere tunasukuma. Tunatoa ingine Shikangania hapo, tunasukuma paka Loho. Mabarabara mingi, mpaka ukienda kule Shikambi, ukienda upande wa Mungulu, paka madaraja tunaweka. Tulikuwa tunateseka, but now you have come with what you want to do. Na ile kidogo nitapata, watu wa Sheiwe, I can assure you, infrastructure yenu itakuwa sawasawa. Na hiyo ni ya maana mimi na governor kufanya kazi na yeye pamoja. Na ndio sababu governor pia lazima aongee na president. Hawezi kosa kuongea na president, manaka kikosa kuongea na yeye. Kwani pesa yenye governor anataka kutoa kuweka hapa alitoa ya gaini ya bwanga hani? Si inatoka kwa treasury. Mwenye amebeba treasury ni nani? Ruto. Aga simimu amenibomolea nyumba. Lakini sikia sala kana hata. Na lia ndani ya roho. Endela aga mekona. Nzi anje. Nzi anje. Li hulange hisazi. Kwa sababu nesa alakana. Sile stima wamenipangia hapo wataondo. Nieri nikoze nyumba. Lakini barabara ya Shikoti ipite. Mimi siwezi angalia gavana kwa macho. Na ujingilo mkote kwe kaunti. Kata nendi naendi, chedi naeka mbungeta, hindi naeka mabisho. Kwa hwana mtoke mbole, mwera fungu na kumo hafu ya nijoni. Mwena ula? Mwena enje njo mkongo mmoni tawe. Kata mamu ni mkaundi, mwekele kusie. Chedi senior, daka tishipindi shakami, kidae ngo paranya mmoni ta. Yali kuna keke, mandifu ye. Mbole na uli imbe, mwena enje njo mkongo mmoni ta. Mwenye ndulwa mwongo, imoni shingane shituyu na mkoneza. Bishop Shabe S.E.A. advice. Uu, rango nisoso hondre.